Kwa sababu tupo ndani ya nyumba za Mungu, si kumwabudu Mungu peke yake na kutaka kwenda mbinguni, hapana. Basi Mungu angetuofanya kuwa roho tuabudu tu muda wote. Mungu hajatufanya sisi kuwa roho, kwamba sasa nyinyi kazi yenu ni moja, ni kuabudu tu. Hapana. Mungu ametufanya kuwa na roho na mwili pia. Kwa hiyo tunapoishi duniani lazima tujue tunaishi tuna vitu hivi viwili, mwili na roho. Sasa kuna baadhi yetu sisi waumini hatutaki kukubali kwamba kuna mwili. Mwili, kuna shule, tunatakiwa tulipe ada za watoto wake tunaoishi nao tuwatunze, wazazi tunaoishi nao tuwatunze, nyumba tunazoishi tulipe, TANESCO tulipe, umeme, maji tulipe, DAWASCO kodi za serikali tulipe, za majengo tulipe, maendeleo ya taifa na sisi tuwepo sehemu ya maendeleo. Hatutofanya hayo kwa roho peke yake. Natamani kuwa kama Ibrahimu. Lakini Ibrahimu alifanyaje mpaka akafanikiwa? Mungu alimwambia kwa neno lako, kwa neno la Mungu pekee ndio utakuwa tajiri? Au Mungu alimwambia chinja? Kwa sababu kuchinja tumeona ni kafara na tumeona ni ushirikina. Ukizungumza neno kuchinja ndani ya madhabahu unaonekana mshirikina. Basi IPM mimi sio mshirikina wa kwanza. Mimi naiga kwa Ibrahimu, baba yangu wa imani. So Ibrahimu wa Kijichi, so Ibrahimu wa Mbagara, Ibrahimu wa Biblia, ndani ya Biblia, baba wa imani. Mchungaji mmoja kutoka Mwanza akanambia, nataka kujua hii elimu, kwa sababu tumewafundisha waumini kwamba Yesu alitoa damu. Ile damu aliyoitoa Yesu haifanyi kazi? Kama damu ya Yesu ingekuwa inafanya kazi kwa ajili ya mafanikio, tunalia nini? Si Mkristo? Si unasali wewe? Si unatoa fungu la kumi? Si unatoa marimbuko? Si unatoa mchango wa makanisa? Si unajenga kanisa wewe? Mbona unalia kiuchumi? Si lazima tujiulize. Tungimwita Yesu damu uliyoimwaga msalabani kwa ajili ya biashara zetu, kwa ajili ya uchumi wetu, wa maendeleo yetu ya kimwili. Mbona tuelewi? Au tunakosea kuiita hii damu? Nilichomjibu, anakujibu na wewe pia mwanangu. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Alimwaga damu yake kwa sababu, maandiko yasema alipigwa kwa sababu yetu, alitukanwa kwa sababu yetu, alibeba makosa yetu. Ni makosa. Ndio maana yule jamaa kule aliyekuwa mkosaji alikuwa na dhambi, alikuwa muuaji, waka exchange. Asiyekuwa muuaji akabeba makosa ya muuaji, na aliyekuwa muuaji akasamewa. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi zako wewe na mimi. Kama damu ya Yesu ingekuwa ni kwa ajili ya uchumi, uchumi ni kitu kingine. Na Mungu ni Mungu wa kanuni. Ukilazimisha akili yako ndio iwe kanuni, kanuni itakukataa. Kanuni haikufuati wewe, wewe ndio unatakiwa uifuate kanuni. Yaani unasema mimi unajua sheria Tanzania lazima inisikilize mimi. Wewe ndio unapaswa kuisikiliza sheria. Ni 50 ni 50, punguza. Usiseme yeye atanisikiliza mimi. Sasa watu wengi hatutaki kuifuata kanuni. Tunataka kanuni tusikilize sisi. Tutaumia. Nakubaliana na maandiko yanavyosema kwamba mbuzi hukutaka, si ndio? Wala ng'ombe hukutaka, wala damu ya mnyama hukutaka, bali mwili uliweka tayari. Bali mwili uliweka tayari kwa ajili ipi? Kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa kiniambia damu ya Yesu ilimwagika ili uwe tajiri, nakwambia mbona hujafanikiwa mpaka leo? Mkristo mzuri tu wewe bwana. Mbona muumini mzuri tu? Unafuata yote. Kanuni ya mafanikio haisemi hivyo.